adabu ambayo kwamba tulizungumzia leo ambayo kwamba si adabu yetu ni kumwaga ama kutema vikohozi sehemu ambapo kwamba kuna watu. Na hapa inaingia katika maeneo mengi. Sehemu ya kwanza ni katika sehemu yetu ya ibada, ndugu zangu. Kwa wale kwa kutawadha, mimi natawadha vizuri katikati ya watu jamaa tu. Kisha aje akimwage, utafikiri ni boti ya teremka pale, shekha uwezi angalia inakuwa ni dhiki. Ndugu zangu, hata kama unaweza jificha au utoe polepole na adabu na heshima, haina shida. Awe bwana. Unakera watu bwana. Unatoa makozi mingi bwana. Unatudhi bwana. Subhanallah. La pili ni barabarani, mahali ambapo kwamba watu wanatembea. Hii ni compound, watu wanatembea na ni mahali pasafi. Unaposhikia kikohozi chako usikimwage pale, usikiteme pale. Tafuta mahali kando ambapo kwamba watu pengine hawapiti. Kwa sababu ni karaha, inaudhi. Ni kitu ambacho kwamba hakifurahishi. Barabarani, barabara. Wengine katika manyumba yao wanaishi katika magorofa. Ukisikia kikohozi hujui wala hauna heshima na wale wako chini, Sheikh. Huko huko juu kwa wakimwaga mpaka chini. Sheikh, mtu yotembea kwa kichwa chake anapata kikohozi. Wengine mpaka wanaanza kuzingizia pengine ni ndege imemnyia. Kumbe si ndege, Sheikh, ni ndege mwanadamu ambaye kwamba amekosa utu na amekosa adabu ambapo kwamba si ya Kiislamu. Ndugu zangu, tujasema kumwaga kohozi si jambo ambalo kwamba ni haramu, la hasha. Lakini ni kitu hakipendezi kukifanya mbele ya watu. Kuna baadhi ya wengine mkona mtu mwazungumza, wasikia tu ha ha kwa mkono pale pale pwa, kisha nakipanguza, alafu baadaye wasalimia mtu salamu alaikum, wampe mkono. Sheikh, si tabia bwana na si mienendo. Ni mambo ya makuruu, inaudhi. Sheikh, miongoni mwa siku tuko na mtu class tusoma, Sheikh alisikia kikohozi akakipiga tu ho kwa class akapiga. Sasa bahati mbaya Sheikh kupiga kwa class kende ikashika ile waya ameshia dirisha. Sasa kilikuwa kikiteremka polepole hivi, watu wote wanaona class yaudhi. Hebu niambie, ni watu wangapi ambao kwamba waliudhika? Na Muislamu si mtu wa kupatia watu makuruu ama kitu cha kuudhi. Wasikie kutema kohozi ama mate, enda mahali watu wamejificha. Ama tema mahali ambapo kwamba watu hawapiti. Na hapa hapa tukisema pia kamasi, same thing. Watu wezi kuwa mlango wa msikiti ndiyo hii watu wanaingia. Umekuji, umekitu, umemwaga, watu kila mtu wakiji wapiti wakanyaga. Ama bahati mbaya pengine umemwaga bahati mbaya, kanyaga na viatu zako usaragi, isionekane, isiwaudhi ndugu zako. Ndugu zangu, mafundisho ya Kiislamu haya mambo yote tunayafanya, tujaribu tufinye ama tufiche, ndio tusieze kuwaudhi ndugu zetu ambao kwamba ni Waislamu na wasokuwa Waislamu pia. Haifai kumudhi hata mnyama, Sheikh. Punda yatembea zile za mtaani, wasikia kikohozi, po, wamwagia kwa mgongo, Sheikh. La ya juzu, ndugu zangu, haifai kabisa. Si tabia na si mienendo wala si tabia yetu, ndugu zangu. Tujieke mbali na haya. Tumomba Allah Azza wa Jalla tusaidie na wenye kusikia na wenye kufuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.